Ni watu wa high styles. Eh. Yeah. Kiatu unakanyanga chini na side moja ya sole inafanya hivi. Na ni kiatu mpya kabisa but ukikanyanga inakaa ni kama iko jaba. Unasikia? Yesu. Come again. Yatu zangu kama sinunui mutushi. Izo zingine vaeni, unless munipe. Sasa kama uko nazo, unataka zingine ufanyie nini? Ya kujaza shurak. Lakini unachoma bana. Nitapoesha baadaye. Oh my god. Uzuri hata kunanyesha. Nikichoma Mungu anazima. Unaweza pata lugha ya kwetu si venye tunasemanga white. Kwa kina mwingine ni black. What are you saying, man? Swings mbona unasema hivyo? Unaona kama manunu kwa wakamba ni manunu ni mandazi, but kwenyu kabisa manunu ni vitu zingine mbaya. Oh my god. Sasa wewe, white kwenu ni nini? Kwetu white. White kabisa ni white. But sasa kwa kina hao, white yao ni brown. Lakini acha tu tusiwajudge. Tuwaelewe tu. Hatuwezi wa judge. Najua tu unasema mse fulani jana niliona kwa candlelight ni ya Brian Chira. Alikuwa amevaa sijui yellow ama brown. Na watu walikuwa ameambua wavae white. Ama yeye kwa akili alivaa white. Yeye kwa akili alitokelezea na white. Hata ukimuuliza kabisa, yeye anajua alitokelezea na white. Na kwani alikuwa japa kosa kuna venye unaweza vaa nguo tofauti na watu wengine wote wamevaa white na ukose ku notice. Ana unapata hiyo show imeisha kama ajui kama alikuwa na white ama hakuwa na white. Really? Kwa akili alitokelezea na white, lakini muonekano si nyinyi mnamuona na black, msimujaji. Kwa akili kabisa huyo mtu hata kwa kio alitoka akajua basi. Hii nimeua. Kwanza hii si ni fitting. Hii ni fitting kabisa. Hii nimeua. But kufika kwa show amevaa brown. I guess uliangalia look ya viatu vile watu walikuwa wamepiga. Ah, watu wako na viatu huko nje. Watu mko na viatu orange. Na mnanunuanga wapi? I wonder. Mnanunuanga wapi viatu? Na ninawaambianga daily. Huko tu ni chai haikuwa. Hai. Chai tena kwa matanga. Mikate zilikuwa pale. Na kwani unasema mikate gani hiyo? Mikate tu ni selector. Eh? Broadways, huku tu McKenna breast, hapa tu. Bwana hao ni watu wa high styles. Ni watu wa high styles. Eh. Yeah. Kiatu unakanyanga chini na side moja ya sole inafanya hivi. Anakanyanga, unajua sasa ukiwa more than 50 kgs na kiatu umevaa mkate niyo. Yaani leo umeamua V for violence. Ama hii yako ni wivu. Na ni kiatu mpya kabisa but ukikanyanga inakaa ni kama iko jaba. Unasikia? Yesu. Come again. Jesus is Lord. Inakaa kiatu na puliza moto. We, na si ulikuwa rada sana na hizo viatu. We, mimi ukuanga rada kila mahali. Umechongua viatu za watu sana. Ebu watu ambi uvaa gani? Viatu zangu kama sinunui mutushi. Izo zingine vaeni, unless munipe. Sasa kama uko nazo, unataka zingine ufanyie nini? Ya kujaza shurak. Lakini unachoma bana. Nitapoesha baadaye. Oh my god. Uzuri hata kunanyesha. Nikichoma Mungu anazima. Sasa juwe ukua rada kila mahali, tuambia nini ingine uliona ikakushangaza. Lakini kuna watu wanapenda kujipakanisha vitu kwa uso. We, hii, hata mtu mwingi, uwa kiogea kwa karai anaacha matope. Nini hizo munapaka? Kwani nini hiyo uliona inafanya uulize hivo? Mtu wameamulia hadi ana shine, anakona red huku. Kuna kuwa na vitu za red? Huku. Mtu wamejipaka kabisa kabisa. Unafaa kuwa red? Huku. Na mikono ni kama hizo swings. Mikono ni hizi kabisa, lakini sasa huku ni nini? Ni nini kwani ulipigwa mangumi wewe? Haa, mademu mujipende. Huku ni nini huku? Mtu wako na red? Hata wazungu wataningi hivyo wakichomeka Mombasa. Kwani? Wewe unataka kufanana na nani? Juu hata wazungu wafanana nangi hivyo. Sasa kama mtu anataka kukua mweupe, unataka afanye nini? Ni sawa kukua mweupe si shida, but huku ni nini huku? Ni red ya nini huku?
Red ni nini? Hizi ni which? Huko. Kwani ujui kuna makeup za red? Red, makeup ya red. Si ndio, kwani ujai ziona? Kwani ni ya kukufananisha na alien? Jesus! Jesus! Si watu wanataka kupaka makeup ndo wakae kama wazungu. Sasa wazungu wa red wa gani? Ama ni wa Italiano? No. Wewe mu Italiano? Wagethorai, mu Italiano wagethorai na kamukonji. Wewe mu Italy? Gai. Hey, sasa wenye aki ukwe kau kama huko na mwavuli umefika kwa nyumba. Unakaa swing za melala. We! Nguo za white na makeup na mvua. Eh? Yaani sura yako yote imemogika kwa t-shirt. Shazza! God have mercy upon us. We, guys. On a serious note, bado credit ya dhao inauzwa kwa duka. Are you wonder? Eh? Mkoshua credit ya dhao bado iko kwa duka. By the way, nani amecheck soon? Hmm? Sidhani kama hey. Unajua nimekaa hivi nikajiuliza, unaweza kuwa tumekaa hivi na credit ya dhao ilishatolewa kwa market. Wallahi juu sasa sioni nani anaweza toa dhao 100, 200, 3, 5, 7, 9 mpaka dhao ununue credit. Okay. Hey. Na hii uchumi. Poa guys, hebu muache joke. Mtu aende kwa duka angalie kama credit ya dhao bado inauzwa. Hai. Unajua tunaweza kuwa tuko hivi na bado haiuzwi. What I say bwa. Unajua tunaweza kuwa tuko hivi na haiuzwi kwa duka. Tena ikiuzwa itauziwa nani? Kama bado safari kwa mwana producer hizo credo. Na nani atanunua? Wala hii ni urgent guys. This is urgent. Hebu mtu aende a confirm kwa duka. Hai. Hapana. Hey, acha mimi niendange. Wewe. Ndio natoka zangu bafu kufanya my weekly anniversary. Mm. My weekly anniversary. Haya. That is not the point. Point yangu iko hivi. Sasa nikiwa hapo ndio nime realize. Hmm? Huko jela. Wanaume wanga wainami. Eh. Yeah. Wanaume wainamangi huko jela. Okay. Yeah. Na kitu nimejua wainami. Kitu imefanya nijua wainami na wakinama. Ama acha. Na maanisha huwa wainami. Juu sasa huko jela food iko mingi. Kila mara food iko. Hata kama ni cabbage food iko mingi. Huko hakuna kuinama. Mimi nilikuwa nasema kuinama kukosa kukula. Bwana, watu si wajinga bwana. Wewe na wewe nyamaza, watu si wajinga nini? Watu si wajinga vile mnadani. Ah, weka. Oh my God. Kama ulikuwa unafikiria vitu zako, hm? Jua wewe na shetani same WhatsApp group. Leo tuko na mgeni ndani ya show, hmm? Nataka ajibu maswali kwa hapa. Na akijibu nitamsame. Asipojibu kenye kinafuata anakijua. Okay. Na mgeni wetu wa leo Wanda ndiye huyu. Sasa nataka atuambie, hmm? Mbona aliitwa ndege? Na hizi tupeleka US. Yewe angalia huku. Na nani si uangalie huku, kwa nini uliitwa ndege na uweze tupeleka US? Eh? Nani alikupea jina na uweze kupeleka US? Tuangalie huku naongea na wewe, niangalie. Mbona uliitwa ndege na uweze tupeleka US? Kama nikuachilie unaweza enda US. Tuniangalie nani? Eh. Mgeni wa leo hataki kuongea. Sasa asipoongea atakuwa kitoweo. Wewe utaongea ama ukue kitoweo? Si uongea ama ukue kitoweo nani? Unajua utakuwa kitoweo. Hai hai. Kwa nini uliitwa ndege? We angalia huku. Huku. Mbona uliitwa ndege na uwezi fly uende? Uwezi tupeleka US. Hmm? Guys, mgeni wa leo hataki kuongea. Sasa after hapa acha nimshughulikie. Show next. Tunaleta Mrs. Sineki. Atuambie mbona alidanganya hivi. Akakula mtunda. Wewe leo una bahati.